chica, chica, me chica, cangoma, came chica, me chica. Kangoma kameshika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kangoma kameshika. Na kweli kameshika kweli, eh? Si kameshika kweli. Wamesema binguni ni kudance. Na wewe unakataa kudance. Na binguni wametuambia binguni ni nini? Hebu simama tuone tena. Hebu wekea hii kanisa. Simama wekea kanisa. Warudi hapa. We, Caleb na timu yako rudini hapa, hiyo wimbo wekewe kanisa nzima. Tuone kama katashika. Sasa simameni. Aya, simameni sasa, mwekewe hiyo. Kangoma, leo siku ni yetu. Leo haitusumbui, tuone. Mpaka dada Ruth amesikia, rutigiorerathi. Haiwezi potelea tu. We, simkuja hiyo kagoma kashike kwanza. Hey, John hapa tuone. Hallelujah. Na tulete CEO hapa, na Levale Bogoro wakuja hapa. Aya, SK tunakuja hapa, Tichandegwa tunakuja hapa, Kagoma kameshika. Tukuja hapa, Eliza tukuja hapa, Judy tunakuja hapa, Levale Nanunda tunakuja hapa, Kagoma kameshika. Elda Gumo kameshika, mkiwa na Baba Jimmy kameshika, Kagoma kameshika. Aya, weka haraka. Kangoma kameshika, kameshika, kangoma kameshika, kameshika. Kweli kameshika. Lakini wengi wenu mnaenda